But anyway, thank you so much, guys. And you know, venye tukimaliza hiyo segment, you have seen an amazing person have joined us here in studio. Yes. Na hiyo song yenye imetoka kucheza, inaitwa Umenipendelea, by the one and only King Migan. Karibu sana kwenye studio. Asante sana mazee. Yes, it's been a minute mazee, unajua kama artist, mimi kama DJ, pia kama artist mimi. Now, you know, in so many things that we do, tunapatana mtandaoni sana sana. But ni poa sana ume find time to grace our show today. Yes. And mazee, we don't take it for granted. Karibu sana. Nashukuru sana. Mimi feel at home. Yes, tuambie kwanza, ili watu waendele kuinteract na wewe, tuambie... Yeah. King Migan ni nani? Na pia venye watu wanaweza kupata on social media platforms. Saka kila mtu akawa kuna mtu atakuwa na swali anaweza kuuliza. Yeah, kawaida my name is Alfred Migan. Real hiyo ya King Migan ni artistic name. I'm a producer and also an artist. Na pia mimi ni businessman, nafanya mabiashara mbili, tatu, ine. Social media tu ni yo King Migan. Ukienda Facebook King alafu Migan M I G A N. Every social media, Facebook, Instagram, kila mahali, King Migan. Ah, yeah. Nice. Hey, introviti. Na sasa kwa hiyo intro, King Migan ni nani, of course tumeona the artist side of it. Apart from music, watu wana kujua nini ingine na nini watu wakujui nayo pia? Yeah, definitely. Niko na vitu most miufanya. Yes. Nilianza as an MC. I think most of the time tunipatana as an MC. Back then nikifanya MC. Yes. I was an MC, kifanya most of the time I'm an MC, professionally MC. But most in business nafanya, niko na beauty spa ambayo nitwa KM Beauty Spa hapo Kayole Junction. Hiyo ni biashara man, the business that I'm doing. I have a studio ambayo inaitwa KM Records, KM Films, na pia niko na online TV inaitwa KM TV. Apart from that, niko na another project ambayo ni kubwa, ambayo sasa ndio inafanyika saizi, ambayo nimeanzisha award, ambayo inaitwa Jenga Talanta Yetu Awards 2024, ambayo itakuwa inafanyika 25th of May this month pale Nairobi Cinema. So that is basically what I do from business, nafanya few business, nafanya production, na bado still nafanya award ambayo inaitwa Jenga Talanta Yetu Awards 2024. Nice. Hey, a man of many hearts. Na hizo zote unazibebanga zote, na zote hakuna yenye inashinda ingine, zote unazipea time yake vizuri. Na pia niko na family. Married. Na watu mimi mzae. Sasa leo ingekuwa happy Father's Day tungekuishi, lakini sababu wewe ndio utatuma salamu. Hiyo ndio itakuja kuya shout out. Tukibonga juu ya Mother's Day, niko na song pia ya mamadha. Definitely nina appreciate all the women. They are the special being, they are the strongest people in the world. If there is people that we celebrate mothers, you guys are just amazing being in the world. So mimi napenda wa mother tu yani. So ukisema hata nita pick up from ukisema you have a song yenye umeimbia the mothers. In your music, sababu there is this new song nataka tuongelele, but umetaja hiyo about the mothers. Ukiandika song ni nini you leta hiyo inspiration ama una getting inspiration aje when you are usanyi imefika ni kuandika ngoma? Yeah, so one, definitely kama hii ya mother ni story ya mother. I love my mom, maybe she's watching. And mothers are doing a lot. So inspiration I come from my mother. I need to just tell her she's special. Most of the time say aki daddy ndo mnampostingi, hey manze RIP nini nini, oh mnamchangia 7 million. You don't even appreciate them when they're still alive. So I said let me appreciate mothers. So hiyo inspiration come about to appreciate women and also my mom who is still alive. And I said let me appreciate him when ako alive. Si ati akidai ndio sasa inaanza kutora ngoma yake. Naweza kushow 7 anapenda mother zi seven yako. Another songs za kama unanipendelea is a spiritual song where we say God umenipendelea. It come from a perspective ya una pray, unaambia God, what can I bring from you to just be a worship to you? So when I'm worshiping, the song in a come. I'm definitely when you call studio something in a come inspiration, naandika from the Bible na pia real life story. Yeah. Amazing. Sasa, nikisikia venye how your music kama you come up with writing your music. Na ukasema you still have a studio yenye una recording artists, you produce artists. Na niko sure you have interacted with so many new artists wenye wanatokea. Unaweza sema nini unaweza ambia that artist na umelearn from when you are in studio, wamekuja studio ana record, wanaandikia wengine hapo hivyo kwa studio, and most of them they sijui ni inspiration wana hata kidogo, sababu unapata maybe a song they have the gift, they have nini, but when you listen to music unasema eh, huyu writing yake ingefanywa hivi na hivi. And what have you done as a producer na as a person who is doing awards also to support talent, sababu jina yenyewe umesema ni Jenga Talanta
Yetu Awards. Hiyo jina Talanta. Where in the umekuwa ukifanya nini na our artist? When sana sana when they are recording their music, they are releasing their music, umekuwa ukiwork na wao aje? So basically, King Migan, mimi nimse nimesupportiwa na wasee, ndio nifike penye nimefika. Mimi mse wa Madhare, wasee wa Madhare, dig upon yourself. Nime grow life ya ghetto, nimekuwa ile life. Sikuwa na do. Unaweza ambiwa kurecord audio ilikuwa ngumu. Yes. So by the grace of God ni limit na mse anaitwa Paul Mkoma. Talanta is one of our sponsors during that event. Akani sponsor Kole. Pale hiyo time ilikuwa inaitwa Prince Camp Institute. Akina nani kina Samidiwa kio huko. So that's when nilifunza production ya music, nikajifunza pia production ya video. From there nikaanza kufanya video for artists. Nilikuwa naambia tu mse, haya kamera, jusina equipment, na kufanya vida. So, nikaanza kusupport talent even before ni on my own studio. We, haya tu equipment ni dhirike, minda kuja ni kushutie. So, nimekuwa nikisupport wasani since then. Yes. Ukiangalia video mobs, nilikuwa KM Films. Hata ngoma zangu zoto kingia YouTube, utaona KM Films, KM Records. Hata yenye metoka kuchezwa, KM Records. Na basically nimekuwa nikipata events ambao nasema Discover Talent Show where tunaleta wasanii. Msia kiwin anapewa recording na video. Na kuna wasanii wengi nimefanya nao project. Nice. Ni Mungu tu ni Mungu tu Lee boy tu sana. Lee boy. Baada na mtu ni kashinda by the way umeni nominate mara mabu kwa award yako. Yeah. Sema one speak up manzee. Ah, big shout out to you. And also yes, nimeona hapo ndio nimeona pia the online media pia yako ya King Migan. Eh, KMTV. Umekuwa uki content pale ni nini sana sana unayosema? So, basically venye nili come up na hii idea ni unaona nimewakupia kwa media hizi ndogo kiasi as a host na inafika gamaali TV inashindwa ku maintain your image wanakuambia eh bro venye kunaenda haiwezi ama labda wanashindwa ku manage the station wanafunga. So ilifika mahali niko na job napata dopo alafu nikafikiria what if hii kazi wale itaisha. What if manzee yu sani venye watu wananisi eh buda unaimba poa hakutakuwa na mashows ndakuwa nimefanya nini. So I came up with a TV ambao in future maybe 2 years 3 years or 1 year itakuwa kama hii itakuwa pale live kwa TV yenyewe. But right now tunapea wale upcoming wale wase wanataka kujifunza story ya kujua kufanya host na nini tunafanya content za street tunafanya content za kuhoji wase pia pale vile wakikuja studio because we have a physical studio. So this one is a future thing because niko kwa hiyo ministry because it's like music you're a producer. What is the market you're giving to the artist? Ni kama una produce mopo tatu hawa sasa wataenda kubai wapi market ni wapi? Hapa ndio tunaweka our songs and dig up mazemu na support talent. This is the market msanii anaweza julikana ako na project po and that's why pia after kujenga kukuwa na production where I produce quality artists na did market ya kumarket hizo songs zao. Because most of the time ukiangalia Nix tuna complain wasanii wa Kenya hawana hawafiki bei na unapata Rema ni msanii wa juzi ukiangalia compared to Tile Brown but anaweza jaza stadium majuu. It's because we create market penye my investor anaweza come. Ni kama ukifanya fema kuna wasi wataona huo msanii aseme huo msanii yako sawa wacha tumsupport mali fla uwezi mpea ganji lakini kuna msi atamcheki. Yes. Na pia ukiangalia wadia jenga talented awards tumewaka na big producers wenye wako in wanatusupport pia meaning msanii atatoka hapo amerekodiwa ngoma kali video kali akitoka hapo hivyo anasema jenga talent ili nijenga. So basically what I've been doing is supporting talent na through this TV na through these awards na through this music because nimeka kwenda kama wase wengi wajui mimi ndo nimeimba ngoma inaitwa Igwe featuring Jackie B. Yes. Mpaka wase wako wananijua kani mimi hiyo time sasa ndio wanaanza kukumbuka oh huyu ni ule boy. So basically nilikuwa naenda mtaa wase wana cheki ngoma inachezwa kwezi media lakini sina ganji. Naenda pale mandodo chapo nimekatiwa na supu alafu inachezwa alafu msanii asiona ule msanii unaanza kuchongolea msanii msoto. Kutoka hiyo time nilisema sitakuwa msanii msoto. Ukinibeba ufala lazima ndatafuta ganji. Lazima hii ganji pia itarudi ni support wale wasanii wengine juu nimepitia life yenye walipitia wakiwa huko down nikitoa msanii hadi ni chef kuzoa na best yangu juu nilikuwa nakaa kwake anafungua mbulu anaona sasa mimi hata sijui venye ilifika kwa nini. Mbona wewe uchipi na manzee ngoma zako zinachezwa kumbe mimi hata sielewi kivenye kina Paul walikuwa wanafanya ngoma inacheza. But sasa nika understand industry inaendaje nikasema let me pia nipulu wase wengine juu which is a really na pia mimi nichukue hata kama sijulikani sana wacha nichukue production yangu na jina yangu wale ma sponsors wawili watatu akina Kare na akina Sakaja nani au wasi wenye watakuja yode kina Ekodida kina Seed by the Seed atakuwa na come through Ekodida most people watakuwa na come through on 25th wacha wa come through wacha watukue bridge because na mtu
mtu kama Enix unajua na wasani wa big. Na wasani kama kina San, by then ni best yangu sana, wama toka kucheza ngoma yake sana. Ukiwa connect, pale vio wafanye kolabo, iyo ni kitu big. True. Wamsi anatoka. So that's the reason why nafanya kenye nafanya. Wow. Yes. Hey, it's amazing to hear a person who is doing what they are doing. Lakini sasa is a different thing, sasa kusikia why they are doing what they are doing. Mm. So manze, big up kwa hiyo kazi fitu unafanya with the production, with the online media, with the Jenga Talanta Yetu Awards. Mm. Na pia wewe kama artist that unajua, as much as unafanya hizo, unakumbuka pia, I think where I started, bado naendelea kuzidi kutoa ngoma. Mm. Like hiyo naona ni kolabo, the song yenye tumecheza hapo, is King Migan and Madiba Mwana. Yes. Pia hao ni kushika watu mikono. Na DJ Anisi pia nakuwa kwa front line. Ukona swali sabu, unajua sahi leo tuko na mtu mwenye anafanya na senye pia unafanyanga na senye tunafanyanga. Actually unajua ameelaborate vitu mingi ambazo hata wasanii wenyewe wanaweza taka kujua. Yes. But mimi niko na swali kwako. Moja very simple, hata zi mambo ya nini. Hii song, hii umenipendelea. Video inatoka lini? Ah, basically Zambuni kama tuko na audio sasa. Basically ukiangalia YouTube channel yangu nime release like in one month nime release like 3 songs. Nifanya wedding, nikafanya Call on Jesus. I think nilikutumia na chatigi na yeye sana. Nilikutumia Call on Jesus. So in the next like 2 to 3 months nime release videos mingi. So this one nili hold because nilikuwa na feel it's when you may say it's big, we want to do something bigger. Video yenyewe pia represent Kenya na inafanya. Yeah. Amazing, amazing. Na pia talking about Madiba, msanii ni so talented sana. Ako pale Madhara. Hawa ni wasi wa ghetto. So unaona narudi tena mtaa kwa roots, eh? Yes. So dig up Madiba Mwana. Ni msali pia na come through vinoma sana. And that's why kama Jesse Sako, kama Y254 tuko hapa. Yes. Kurealize such talent kwa industry. Na kuzi support. Yes. And also praying that God aongeze grace kwa watu kama wewe, watu kama sisi, because it is always never easy, you know, ini yenye wewe umejitoa, umesema I have a lot that I can do by myself, for myself, but ukatoa hiyo part, ukasema hii part wacha nijitoe, iache kuwa yangu, now I want to do it even for the people, for the betterment of the kingdom, na of the talents and the creatives at large. So thank you so much manze, pia kukam through, pia hiyo song ya mama, leo sabuni Mother's Day lazima tutarepresent nayo, lakini before tuwa channel, hapo hivyo ili tuenda kwa muziki, shadows zako special zenye unajua before utoke studio leo lazima ni big up. Unatua me wako na wewe, kuna watu wanakusupport na kuna watu leo lazima leo ni special day. Yes, we big up. Ndio hiyo list imeguja. Ndio hiyo sawa. Ndio hiyo. Sawa, ipinge. Anza na top 3, top 5. And everybody that is viewing, thank you so much for tuning in to Y254 and also to the fans on my page. Mazuna ingia sangapi, tune to collect, man, they dig up upon yourself. To every fan when you are making support, pal involved through sharing and everything. To my family, my lovely wife, manze, mpoa, na mwitanga mpoa, dig up on yourself. But they are making support sana in my ministry. So dig up on yourself, mpoa wangu. Also to everyone that is around there when you are making watuwa kisupport hii team ya kujenga talanta, manze, God our bless too sana. Manze, siwezi taja majina juu ni mingi, mtu atasema, wala uko nitaja. So, wala wasi watu wanatiu. Na kitu moja natawa kusema, thank you so much to Nix. But then me nominate your fame award since day one ikianza 2020. Yabo tukifanya hiyo ngoma ni Mungu tu ilikuwa the first edition. Na manze nimeona kidu a lot of things na kisupport pia talents, dig upon yourself. Mungu azidi kuwa pia. Unajua na katiza salamu, pole sana. Lakini sauti ilikuwa imeenda kidogo na hapo ndi utaambiwa. Misi kusikia yangu na nimesikia ya mwingine. Anza from mwanzo, lakini saa tuende tukish. Sauti ilikuwa. Sasa imerudi. Nitoya mungu. So kuna mtu sasa alikuwa ameanza kusema, mimi yangu sijasikia. Okay, ningependa kutuma salamu kwa kila mtu ambaye ananitazama leo, all the people that are viewing from wherever you are. I want to say thank you so much to my lovely family, to my lovely wife, mpoa wangu manze, dig up sana, umekuwa supportive sana kwa ministry na vitu nafanya. Thank you also to all the people that we are working with to make sure that we do events and do ministry together. Jenga Talanta Awards crew, may God bless you so much. And also to manze, our same manze wamenihost leo manze. Nimekwambia from day one.
Tangu anze Fame Awards nilikuanga hapo. Hadi the last one ya juzi KICC, I was there. I've been there since day one and I've seen what they're doing and even for this show supporting. And may God bless you so much. And to the mothers out there, my mom, you are so special to me. I love you so much. To every mother, even if you are a single mother, you are a mom. May God bless you. Na manze, for this special day, naambia tu Mungu wabariki. Now we feel special. No matter what people say about you, you might be a single mom, people think that you'll mess. You are not a mess. You are a strong woman. Huku abotu yo mtoi ulibaki na yeye, you still a mother. Na hata kama una mtoi, remember you are a daughter to someone and you have a mom somewhere. Just text them and tell them, manze unapendwa, because they are so special being. God bless you. Amen. Thank you. Amen. Amen. Thank you even for that message to to all mothers out there. Kumbusha watu social media zote, ili pia wa interact na wewe, na wenye wanaweza support music, na wenye support what you're doing, so that kutoka hapo utatu bless na song inaitwa Mama. Sasa hiyo ndio tuta perform leo yani. Yeah. Yes. So by the way nimesema jina langu sijaibadilisha ni King Migan. Ukienda Facebook King Migan. Ukienda Instagram King Migan. Alafu tuko na namba ya ofisi. If you are artist unataka tukusupport, nimekwambia mimi support wasanii. 0708145172. Wacha niende slow mo. 0708145170. Kama unataka tu work pamoja ama unataka kupartner ama you want to just as an artist unataka to support mali penye tunaweza, that's the number. Ni ya ofisi jamani, ukikosa kuni mimi kushika, kuna mse mwingine atashika but tutakushughulikia na itakuwa blessing upon blessing. Awesome. Nice. Thank you so much for coming through. Tuonane tarehe 25 pale. By the way, wewe nimekuwekea kiti ya VIP hapo. Mimi nitakuja. Invite pale. Hata ukiniona ukinipanda kwa watu wa kamera huko nyuma bado mimi niko sawa. Ndakuchukua nikuletee hapo hivyo. But thank you so much and awesome job you're doing. Pale Nairobi Sema on 25th, that is Jenga Talanta Yetu Awards itakuwa ikihappen there and supporting talents and supporting creatives. Thank you so much King Vegan. Utatubless na hii na fikisha salamu wote kwa watu wote wenye umesema wana support. Yes.